Inawezekana wamekupiga, inawezekana wamekusukuma chini, inawezekana wamekukanyagia chini, inawezekana kila anayekuangalia anakucheka, inawezekana wewe ni kama Sara, kila anayekuangalia anasema tumbo lako limekufa, hakuna namna unaweza kuzaa tena, kila anayekujua anasema haiwezekani. Lakini Mungu unayemtumikia ni Mungu wa yasiyowezekana, anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu wako ni Mungu wa yasiyowezekana. Hapo ambapo umefika mwisho ndio mahali Jehova anaanzia. Ayayayaya, hapo ulipofika mwisho ndio mahali Jehova anaanzia. Alikuwa anasubiri ufike mwisho ili umwangalie yeye, ili useme msaada wangu ukatika Bwana, maana nimejaribu kila njia, maana nimetafuta msaada kwa majirani, nimetafuta msaada kwa bosi wangu, nimetafuta msaada kwa waganga wa kienyeji, na kote nimekosa. Jehova alikuwa anasubiri ufike mahali umesema msaada wangu katika Bwana, nimefanya kila ninachoweza, nimejaribu kila ninachoweza, lakini sijapata msaada. Ninaamua kumwangalia Bwana, ninaamua kumwangalia Bwana, ninaamua kumwangalia Bwana, ninaamua kugeuzia macho yangu kwenye msalaba ule, kwenye msalaba ule, msalaba ulioniokoa, msalaba ulionisamehe, msalaba ulionipa wokovu, msalaba ulioniinua, ninageuzia macho yangu pa.